Wakati insist wakatuambia twende tu police station, muandike statement, alafu muendelee na shughuli zenyu. Tukaambia kwa ni sawa twende. Tukaanza kuulizana, na nyinyi mnawezaje jipeleka police station na mnajua hii gari hii gari kwanza si yetu. Hii gari mnajua mahali tumetoa ni ya wizi. Walipokuja tu kuingia police station hivi, mimi nikawapita. Tukaenda tukaingia mahali kwa kona na nikazima taa kila kitu. Wakakuja wamepita. Unajua sasa wanatukimbiza. Hao watu walipopiga nduru, unajua area hiyo kuna AP camp. Walipiga nduru na AP pia wakarespond. Sasa wale AP wakati walienda kumulika kwa ile gari wakakuta bunduki. Wakakuta ina mabunduki ndani, wakasema basi ndio hawa. Hiyo incident will take how long? Penye tulienda kuingia tu kwa hiyo gari. It take only 10 minutes. So crime 10 minutes will cost 22 years of your life. Hello Tuko family, we are here in Nakuru County, a place called Rongai. We are here to meet a man who says that a crime that costed him 22 years only happened in a span of 10 minutes. He did not even know that he had gone to commit that crime, but he does regret getting involved with this group. But today we are here to listen to a story of a man who says that looking back, he wishes he had made a different decision. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Wycliffe's story. Ulizaliwa wapi? Wewe ulitoka wapi kwanza? By the way, kwanza kabisa. Mimi nimezaliwa Western. Na from Western wazazi wangu walishift wakakuja upande huu wa Nakuru. Niko kwa familia ya watoto 6 na mimi niliolewa na mama. Mimi ni mtoto wa kambo kwa hiyo familia. Maisha yangu yalikuwa mazito kama mtoto wa kambo kwa sababu sikupata malezi yale yaliniruhusu hata at least hata kusoma, kuendelea na masomo. Sababu le baba alianza kunibagua kwa wale watoto wengine. Kawa ananitesa kila saa, hata pengine nimetoka shuleni jioni. Utakuta tu anachukua tu kiboko ananichapa bure bila hata sababu. Nilipong'ang'ana nikafika darasa la 8. Nikaona hata ingine kuendelea ni shida. Sababu kila saa ni kichapo tu, mara atakuja akiwa mlevi. Nikaamua niende Nairobi mwaka wa 87 hapo 88 wakati nimemaliza standard 8. So kufika Nairobi ndio ile nikaanza kwenda kwa mijengo. Kuna mjomba wangu huko alikuwa anachukua hizi contracts kwa Wahindi. Hizi mijengo yeye alikuwa anafanya joinery fitting. Yaani kama ni site ya nyumba kama 300, yeye amepewa huko kazi ya woodwork. So katika hiyo hali mimi pia nilijifunza ile woodwork. Nikajifunza ni mpaka nikakomaa. Nikawa sasa pia mimi ni fundi. Lakini kabla ya hiyo nikakutana na vijana fulani ambapo wacha tuseme ni wale vijana tulikuwa tu baadhi kwa groups. Lakini sasa tumefikia mahali hatuna kazi. Sasa tuliposhikana tulisemezana na wakanieleza kwamba kuna kazi wao wanafanya. Mimi kando na ile kazi mimi wanafanya ya mbao, kuna kazi wao wanafanya. Na hii kazi wamekosa mtu mmoja tu. Nikauliza mtu aina gani? Wakaniambia tumekosa driver. Nikauliza driver mmekosa, ni kazi inatakaje? Wakaniambia ni mahali tu tutaenda tuchukue gari, tuchukue vitu fulani alafu tutoke. Nikauliza unajua mimi by the way nilijua kuendesha gari nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa na kama 8 years hivi. So marafiki zangu walijua kwamba najua kuendesha gari. Lakini katika zile shughuli zao za kila siku hawakuwa wamewahi kuni-involve ama kuniambia tuende pamoja. Ni baada ya wao mwenzao ule mwenye alikuwa anawaendesha kupata kushikwa. So wakanikujia na hayo maneno, wakaniambia sasa kwa sababu hatuna kazi na hatuna vile tunaweza jisaidia, tufanyeje? Wakaniambia sasa leo ama Friday
tutakuwa na kazi. Na wewe si unajua kuendesha? Nikamwambia najua kuendesha. Wewe kuja mjiunge, utapata kitu yenye at least utaletea watoto kwa nyumba. Ulikuwa umeoa? Nilikuwa nimeoa wakati huo. Ulikuwa na watoto wangapi wakati huo? Wakati huo nilikuwa tuna kijana mmoja. Sasa hizi ni kijana mkubwa, ako 20 karibu 6 years old. So nikakubaliana na wao. Wakakuja hiyo Friday ikafika, tukaenda mahali kunaitwa New Muthaiga. Hapo tu Nairobi. Kuna mahali panaitwa New Muthaiga. Kwenda huko wakaniambia sasa tutaingia kwa hii boma. Na tutakapoingia wewe hutaingia ndani. Wewe utakaa nje, tukuletee ufunguo wa gari nje. Sawa, nikamwambia ni sawa. Mimi nikaenda nikangoja tu hapo nje. Nao wakaingia ndani. Walipoingia ndani, kasikia tu nduru mara moja. Wa. Tena ikanyamaza. So nikiwa hapo nje nikaona nimeletea ufunguo. Na nikaambiwa ingia kwa garage. Kuna garage hiyo mzungu. Alikuwa ni mzungu Mfaransa. Ingia kwa garage yake, utoe hiyo gari kwa hapo. At this point unajua ni nini mnafanya? Mimi sijajua, lakini mimi najua hii huenda ni genuine job ama si genuine, kwa sababu sikuwa nimewahi kusikia ati robbery ama nini. Hiyo vitu sikuwa nimewahi ingiana nazo. Lakini mimi niliona tu ni kama job tu hizi zingine tu ya kawaida. Nikapewa kifunguo, mimi nikaingia kwa garage hapo. Kuna garage nilioneshwa hapo. Nikaingia, nikafungua kwanza. Kufungua nikakuta kuna gari aina ya Mercedes Benz metallic white automatic, hata nakumbuka vile ilikuwa inaitwa. Kaitoa ndani ya garage, nikaileta hapo kwa mlango ya mbele. Nikasubiri hapo kwa sababu hapo ndio ameniambia nisubiri. Nikasubiri. Wakafanya shughuli zao huko ndani. Alafu kisha baadaye wakatoka na jewelries, gold, French francs, pesa za kigeni tu nyingi tu sana. Wakaingia kwa gari. Ingia kwa gari wakaniambia twende. Tukatoka, tukakuja mpaka mahali kunaitwa Kangemi. Kangemi ndio mahali hao watu walikuwa wanakaa. Mimi by then nilikuwa nakaa Embakasi. Sasa tukaenda mpaka Kangemi. Tukagawana zile pesa, kwanza wakagawana, wakaniambia okay, wewe kwa sababu umetufanyia kazi nzuri, wakanipea French francs na kuna dollars fulani pia walinipea. By then mimi sikuwa najua dollars inaweza fanywa nini, hata mbali yake sijui. So mimi nilichukua tu nikaziweka kwa wallet kama mau, but sikuwa najua bado ni pesa. So kumaliza hiyo shughuli wakaniambia pia wako na kazi nyingine. Kauliza kazi nyingine iko wapi? Wakaniambia tunafaa tuende mpaka Nandi Hills. Huko sehemu za Nandi huko. Nikauliza mnataka kwenda lini? Wakaniambia tuende leo. Tuende leo. Akaniambia si gari tuko Nandi hii. Wewe saizi hujajua hii kazi? Mimi sijajua hii kumbe ni robbery. Tukapasua, tukatoka Kangemi, tukakuja hivi, tukapita hapa Nakuru, tukaelekea mpaka Nandi Hills. Tulifika Nandi Hills karibu saa 7 usiku hivi. Sasa kufika penye tulifika, wakatuambia mahali tunafaa kuingia ni kwa hii supermarket. Na hapo ndio nilikuja kugundua watu wako mpaka na bunduki. Kwa sababu walianza kusema, hiyo yako iko na mawe ngapi? Mwingine akamwambia yangu iko na mawe 4. Na yako? Mwingine akasema iko na mawe 3. Nikawauliza mawe ni nini? Akaniambia si ni majembe yetu. Majembe gani? Ndio mmoja akatoa bunduki. Sijui jembe ni kuiangalia hata nikashtuka. Hata sasa kuendesha gari ikawa niko na wasiwasi. But ni marafiki tumekaa nayo kwa muda mrefu na sijawahi jua kama wanafanyanga hiyo shughuli. Kufika Nandi Hills, kwa ile supermarket ilikuwa tuingie, ikawa ni late. Inafaa tungefika pale saa 12 ama asubuhi wakati wanafungua. So tukasemezana ni aje, kwa sababu ni late, wacha tuteremke hata mpaka Kakamega kwanza tukule raha. Tukafika mahali pengine panaitwa Shinyalu, huko Ekolomani. Tukaingia kwa hoteli moja hapo yenye ilikuwa na club, ni bar and restaurant. Hao watu kwao ni hizo areas sasa, hizo za Ekolomani na nini, ni watu wa hizo sehemu. Alafu tunaenda kwa fulani kwa kina Robert, kuna mwingine alikuwa anaitwa Robert. Tunaenda kwa kina Robert tupumzike, alafu kesho tuondoke.
Tukiwa huko ndani kabla hata hatujakuwa served na ile chakula tumeoda, kukaja watu wengine wawili wakiwa na fujo sana. Sijui ni kama wanapiga watu, sijui ni aje. Sisi na hao wenye tulikuwa nao, unajua ni watu hawarudiki nyuma. Huwezi kuja tu wewe umetoka tu from nowhere uanze kumchokoza akuache. Sasa mle mtu akakuja akachokoza huyo mwenye tuko naye hapa. Kwanza wakati alipita akagonga soda yake ikaanguka. Si yule kijana akaamka naye. Akampiga hapo, akampiga tena, ikaanza ni fujo kwa hiyo hoteli, watu tena ni kusambaratika. Tukaingia kwa gari, wakasema tuingie kwa gari. Tukaingia kwa gari, tukawa ni kama tunaenda. Sasa tukatika hali ya kuenda ndio wakaulizana, nyinyi kweli vichwa vyenu ni vizuri? Hao watu si ndio wamekuja na wametukuta kule ndani tukiwa tunakula. Na kama tunataka kula, wametuanza uchokozi, mbona tena tutoroke? Tukajijaza. Tukajijaza. Wakasema na ni kweli tunatoroka nini? Hao watu ndio hata kama ni kuchokoza, hao ndio wametuchoko. Hatufai tutoroke. Turudi tuchukue hata chakula tu take away alafu tuende. Tukarudi. Mimi kazi yangu si kuendesha gari. Nikarudi. Kurudi tukakuta watu wamejaa hapo nje wengi. Pia kuna gari ya serikali hapo. But wakati hizo zilikuwa kuna gari zilikuwa zinaitangwa za flying squad. Flying squad walikuwa wanaenda na pickup zingine za white. So kufika pale tukakuta ile gari. Kufika tu hivi watu wakasema ndio hawa wamekuja. Kwanza tukaogopa tu kutoka ndani. Ndio askari mwingine akakuja akatuliza, nyinyi ndio mmeleta fujo hapa? Tukamwambia in fact hata sio fujo. Sisi tumekuja hapa, tumeingia kwa hoteli. Watu wametoka tu from nowhere. Wameanza kuleta fujo. Na nyinyi ni wapi? Tukamwambia sisi tulikuwa tumekuja kutembea area hii. Kwetu ni hizi area. So tulikuwa tumekuja kutembea, na baada ya kuingia kwa hoteli ndio hiyo fujo imeanza. Akatuambia kwa hivyo nyinyi ni wageni? Sisi ni wageni. Tuambia okay. Kama kuna fujo kama imeendelea, itabidi tuende police station, tuandike statement, ndio tuanze uchunguzi ya hiyo fujo vile ilitokea. Kumbe wale watu walikuwa ni maaskari. Wale wenye walikuwa wameleta hizo mafujo hapo ndani walikuwa ni askari. Sasa ndio mtu akatuambia, unaona mtu mwenye hata tumepiga, si ndio ndani ya ile gari ya pickup ule? Tukaulizana na hii si gari ya askari ama wamemshika? Unajua sasa si hatujui ni nani. Wakati insist wakatuambia tuende tu police station, muandike statement, alafu muendelee na shughuli zenyu. Tukamwambia kwa ni sawa, twende. Tukauliza police station ni wapi? Wakatuambia twende hivi alafu turn on your right. Tukaenda. Mimi ndio natangulia na wako nyuma. Sasa tukiwa ndani ya gari tukaanza kuulizana, na nyinyi mnawezaje jipeleka police station? Na mnajua hii gari hii gari kwanza si yetu. Hii gari mnajua mahali tumetoa ni ya uwizi. Tukaenda tu. Unajua tuko kwa gari tu. Na hao wanatufuata nyuma. Tukafika mahali nikaambia okay, sasa mimi nataka kufanya trick. Wamesema left. Mimi nitajifanya kama naenda right, si ndio? Sasa nikakuja kufika pale nikatani kama naenda. Right. Wakanipigia honi pip pip. Sio upande hiyo. Ni upande hii tufuate. Nikawa nataka hivyo. Walipoenda tu hivi, na mimi sinawafuata. Na ile ni Benz. Inaendaka hata huwezi jua. Walipokuja tu kuingia police station hivi, mimi nikawapita. Nikaongeza ingine, nikaongeza gia, nikaongeza ingine. Tukateremuka mahali hivi. Tukaenda tukaingia mahali kwa kona na nikazima taa kila kitu. Wakakuja wamepita. Unajua sasa wanatukimbiza. Benz huwezi pata Benz. Wakakuja wanatukimbiza wakapita. Sisi tukajibaza mahali. Tukaambiana ni kubaya. Tufanyeje? Mwingine akasema kwetu ni hapa tu chini. Tuteremke hapa chini, twende tutulie. Hii hali ikianza hivi haikuangi mzuri. Twende tutulie. Sisi tukateremka, tukaonyeshwa mahali hivi. Tukateremka gari kateremka. Tukaenda tukafika mahali kwa kina jamaa mmoja kati ya wao wenye tuko nao. Tulipofika mahali pale, ikawa kuingia pale kwa ile gate, lazima kwanza walete jembe, walimelime kwa sababu ni mahali palikuwa na bonde. Walimelime, alafu ndo tuingie. Sasa ni usiku. Sasa ni usiku karibu saa 8 sasa inaelekea. Karibu walimelime ndo tuingize gari.
Sasa katika ile hali ya kulimalima pale, jirani wa huyu sasa ni kama jirani, neighbors tu hapo, aliwahi kuibiwa. Na ile wale walikuja kumuibia pale, walikuja na gari na walikuwa ni watu wako na bunduki. Ni mfanyi biashara kwa ufupi, lakini watu waliwahi kumuibia. Sasa sisi baada ya pale pameshatengenezwa, nimeingiza gari, tumeipark, tumezima taa vizuri na tumeacha gari pale. Ikasemekana aje, wewe kwa sababu wewe kwenyu ni hapa, wewe tulia hapa na gari. Na sisi kwa sababu mwingine kwao, yani ni watu wa area hiyo, tutapakae. Na sisi tuende kwa kina fulani upande ile ingi. Tumeacha yule pale. Sasa tukiwa tunaelekea, tumeenda karibu tuseme kama nusu kilomita, pahali juu hivi. Tunaanza kusikia nduru nyuma kwenye tumetoka, penye tumeacha gari. Wa. Ndio tukaulizana, kwani kumetokea nini tena huku kwenye tunatoka? Mtu akasema kuna mzee fulani alikuwa huku chini, huenda yeye ndiye ameaga. Unajua kule Western mtu akiaga manduru zinakuanga mengi. So si tukapuuza hiyo. Hata hatukujua hizo nduru kumbe zinapiga kwa sababu yetu. Sasa huku kwa hii boma yenye tunaenda, ukawa kuna kijana amesikia hizo nduru na ameenda kuangalia nini. Sisi tukaingia kwa boma. Tukaulizana, na huyo mtu hata kama amekufa masaa mbaya sana. Wakati tumefika tu ndio mtu tena anakufa area hii. Tuko na nuks. Kumbe si hatujui. Sasa tumeingia kwa ile boma mahali tulikuwa tunaenda tulale. Baadaye kama baada ya dakika 20 hivi, ule kijana alikuwa ameitika nduru kwa hii boma, akarudi. Akaulizwa na ndugu yake, umetoka wapi? Ati nilikuwa nimetoka kuangalia hizo nduru zilikuwa zinapiga wapi. Akauliza zilikuwa zinapiga wapi? Ati kwa mzee fulani hapo, ule mzee fulani ule. Sasa akamtaji ule mzee anafanya biashara ule. Ati hao waizi wamerudi tena na wamerudi na gari. Wako na gari hata wamepaka hapo, ni kama wanangoja ifike masaa waingie kwa huyo mzee. Nikauliza gari gani? Wamekuja na gari ingine Mercedes Benz iko chini ya miti, wameipaki chini ya miti. Ndio tukaulizana, sio ni gari yetu? Tufanya aje? Wakasema hapana, tuwezi toka area hii usiku. Tunaweza toka area hii usiku, watu watukatekate na mapanga, waseme kweli tulikuwa sisi tumekuja kuiba area hii. Kwa hivyo hatufai kutoka. Heri tukae mpaka asubuhi, waone kweli sisi sio wale watu. Mimi ni kijana fulani hivi tu kama hizo, lakini sasa usiku tunaweza katwa na hiyo watu. Wakasema basi sasa tufanye aje? Si tutulie. Ule mwenye tuliwacha huko kwa boma pale na gari, watu walipopiga nduru, unajua area hiyo kuna AP camp. Walipiga nduru na AP pia wakarespond. Wakakuja wakashika ule pale. Walipomshika wakamuuliza, wewe ndio uko na hii gari? Akamwambia ndio. Na dereva ako wapi? Ati dereva ameenda kulala, atakuja asubuhi ili aende kuchukua, alilete tu lakini atakuja kuchukua gari asubuhi, ameenda pale kulala kwa lodging. Okay. Sasa wale AP wakati walienda kumulika kwa ile gari wakakuta bunduki. Wakakuta ina mabunduki ndani, wakasema basi ndio hawa. Kwanza akamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Ati mimi nafanya kazi ya mjengo tu Nairobi. Huyu ni rafiki yangu. Sasa wao kumuuliza hii bunduki unafanyia nini? Kwa sababu hata ndani kuna panga. Unaona ukiangalia mahali kwa driving whatever, kuna panga ziko hapo pia. Yaani silaha. Wakaona hapana, huyu si mtu mzuri. Wakamshika. Wakamwambia hebu tupeleke mahali hao huyo mwingine ameenda, driver ameenda kulala. So ule naye hakuwa anajua kwa kina huyu vizuri. Ikabaki wakamzururisha mpaka karibu kitu saa 11 hivi. Ukienda kukucha, unajua kwa kuna kucha, unaweza ona mtu bado umuone vizuri. So kitu saa 11 huyu wenye tumekuja nao huko, mtu akasema siwache nitoke nje nijisaidie kiasi. Alipotoka nje kuchungulia tu hivi, akaona watu wanakuja. Watu wanakuja na pamoja na yule mwenye tumemwacha kula kwa gari. Sasa kuangalia akashindwa, nani watu?
wacha atoke vizuri. Akienda kutoka vizuri akaona ni maaskari na wameshika ule mwenzao. Huyu naye akatoka tu mbio. Kutoka mbio ndio nikasikia wako hapa. Wakakuja wakapiga ile mlango teke. Twa! Wakapiga marisasi juu. Tu. Hata nikashindwa kai. Mambo gani? Hapo tukashikwa. Tukapelekwa pale kwa ile gari. Nani dereva? Nikamwambia mimi ndio driver. Hii gari ni ya nani? Nikamwambia hii gari ni ya boss wangu. Unajua sasa imebidi nitumie. Sasa hapo hata Mungu amenisaidia tu na ujanja. Nikamwambia hii gari ni ya boss wangu na nimekuja niende nimchukue Kisumu. Atakuja na ndege leo mchana wa leo. Sasa mimi nilitangulia kutoka Nairobi ili niende nimchukue Kisumu. Akaona inaweza kuwa ni kweli, lakini hata hivyo mbona mko na sirla? Hebu leta ufunguo kwanza, ufungue gari. Ufunguo wakati walikuja wakatutoa huko na mavita nyingi. Ufunguo hata kwenye ilianguka sikujua. Kwa sababu ni ufunguo tu moja. Ilianguka tu kwa mahindi sikujua. So nikatafuta ile ufunguo, nikaiko. Wakarudi kwa ile nyumba penye nilikuwa nimelala, wakatafuta huko wakaikosa. Sasa ile gari kufunguka ikawa haiwezi funguka. Imefunga na imelock. Lakini ndani wakiangalia wanaona mapanga na wanaona kuna cartridge ya risasi mahali. Wakaona hapana. So wakaniambia sasa fanya hivi. Pigia huyo boss yako simu. Unajua wakati hiyo ni booth. Hakukuanga mobile. Karibu nikuulize kwa nini mpigieni simu? Hapana, ilikuwa ni booth. Sasa ile booth nikamwambia sasa hii namba sijui imeanguka wapi. Sikuangi nayo offward vizuri, lakini imeanguka mahali. Askari wanaona ni kama ukweli nimewaelezea nilikuwa nimekuja kuchukua boss yangu Kisumu. Mara tena wanaona hapana. Mbona ikawa kuna mapanga hapa ndani na pia kuna tukiangalia vizuri tunaona cartridge ya risasi hapa. Hapana. Hiyo wakagain suspicious. So wakatupeleka mpaka kwa kituo yao ya AP. Kufika hapo kwa kituo yao wakapata signal ya kwamba kuna watu tumewakimbiza leo usiku na gari aina ya Mercedes. Na hao watu ni wakora, si watu wazuri. Sasa wao kupata hiyo signal ndio wakaona hapana. Hii watu si watu wazuri. Tukiwa tu pale ile gari ikakuja. Ile yenye ilikuwa inatukimbiza jana. Ikakuja ndio. Nasema ndio hawa. Kwanza wapi dereva hii gari? Ati ni huyu. Wewe si ni hatari. Wewe unapeleka Ferrari. Nikamwambia hapana. Ni kujifunza tu. Hata unajibizana nao. Sasa unajua sasa umechapwa mpaka lazima ati uongee ndio at least hata usichapwe. Kwa sababu umepitia kichapo sasa hiyo ndio hata unisema tu ni kujifunza. Ni kichapo ile umechapo. So akasema okay. Hii watu tupeleke Kakamega sasa. Sasa ndio tukatolewa pale, tukapelekwa Kakamega. Kufikishwa Kakamega tunaulizwa gari ni ya nani? Kaambia gari ni tulitoa Nairobi. Sasa unajua imechange. Gari tulitoa Nairobi. Nairobi kwa nani? Sasa unajua hata kuelezea imekuwa ni shida. Tukakwama mtu anasema ukisema gari mahali unajua ni noma, wewe ni shauri yako. Tukakwama lakini mimi saa kichapo ilizidi nikamwambia hapana. Mimi nitawaambia mahali hii gari ilitoka. Kwa sababu tocha imekuwa too much. Nikamwambia wakaniuliza unajua mahali ilitolewa? Mimi najua. Nikamwambia Muthaiga mahali fulani. Huko ndio penye hii gari ilitoka. Sijui alicommunicate aje mpaka Muthaiga. Wakapata huku kuna mahali robbery ilifanyika area Muthaiga na wakatoweka na gari aina ya Mercedes na vitu zingine ambazo wakasema kumbe nyinyi ni robbers. So ikabidi tu tumekaa hapo. Huyo mzungu alikuja na ndege mpaka Kakamega, kaletwa pale police station, akasema ndio gari ndio hii. Hii ni gari ni yangu na iliibiwa jana juzi jioni na watu ambao si kuwajua. So tukasafirishwa kutoka kule tena. Tukaletwa mpaka Nairobi. Kupelekwa Nairobi wakatuandalia hiyo mashtaka na wakatutaki na robbery with violence. So tukafanya ile kesi kwa sababu ilikuwa ni kesi ya mzungu, ilikimbizwa kwa haraka.
na kwa muda wa miezi 6 tukawa tumemaliza hiyo kesi na tukawa sentenced to death mwaka wa 1998. Sasa ulisikia wakipronounce hiyo kifungo. Nini ilipita kwa akili yako? Because si mimi nilijua tu sasa mimi kuisha, kwa sababu unajua nilikuwa naonanga movie watu wamehukumiwa death. Sasa tulipohukumiwa death sentence tulienda mpaka Kamiti prison, kwa sababu huko ndo kulikuwa na ile mashini ya kunyonga watu, ile rope ya kunyonga inakuanga Kamiti. So tulipoenda tulifika masaa ya jioni. Kufika pale tukasema wale wamehukumiwa kunyonga wapite pande hii. Tukasonga kando hivi. Nyinyi ndio mnanyongwa leo. When you describe. Tukanyongwa, tukasongeshwa pande hii. Sasa huko tukaenda tukapelekwa mahali pengine. A very big hall, yani ni block kubwa yani, na ina tuseme 59 rooms. Kwa sababu iko chini na juu. So tukiwa huko nje bado tunasikia ni kama kuna kelele huko ndani. Ndio tukaulizana, na kwani huko ndani bado kuna watu? Mimi nafikiri ni mtu anakuja tu kama amenyongwa. Unajua tuko tunajua kama kuna vitu kama appeal, kama nini, vitu kama hizo. So ndio tukaambiwa wananyongwa leo, muweke hapo karibu na mashine. Sasa unajua ni wale vijana wale vinara wanakuanga kule. Wale wafungwa tu bado, but ndio my in charge. Siku iliyofuata ofisa mwingine akakuja wa docs. Tuambia okay, mnafaa muandike appeal. Sasa huyo ndiye alituelezea vizuri, ndiye hata aliturudisha roho. Kuna kitu inaitwa appeal. Ukishaandika hiyo itaenda isikizwe. Ikienda ikikataliwa tena utaandika ingine. Uko na nafasi mara ngapi? 2. Kuna High Court na kuna Kenya Court, ambapo hiyo ya Kenya Court siku ile itasema unyongwe, utakuja hapa kama tumekuingiza kwa mashini direct. Na hapa mtu anakaaga bila viatu. Ufaa nguo za ndani, na kuna nguo zetu tunakupea hapa. So tukaambiwa tutoe nguo, tukatoa nguo, tukapewa sasa zile nguo za prison. Sasa pale ni kungoja appeal. Ilipofika 2010 nimesha exhaust appeals zangu, sasa nangojaga tu kunyongwa. So ilifika mahali 2010 tukachagua Kibaki. Kibaki ndiye alikuwa uongozini. Hii mchakato wa katiba mpya, wakati ilikuja katiba mpya ikasema everybody has a right to live, kila mtu ana haki ya kuishi, na hiyo kipengee ndio ilitusaidia sisi. Na ilipotusaidia tulishukuru by the hiyo katiba. Tukawa sasa tumeanza kujua rights zetu kama wafungwa, na tukawa tunaanza kuclaim. Sisi tulikuwa death sentence, na kwa sababu tulikuwa death sentence tumekaa kwa hii kifungo sana, na hatujui mwisho ni lini, na hatujui mtatunyonga lini. Ndio wakakuja wakasema hapana, kwa sababu hawa watu tayari tulikuwa hukumu, na hatujui ni vipi tunaweza wawekea limit. Hii watu wao wakifanywa kitu inaitwa resentence. Wao tukiwapeleka kotini tena, tuangalie mtu amekaa muda kiasi gani na anaweza ongezewa nini, amaliza So ilipofika hiyo 2020 ndio nilikuwa namaliza miaka yangu 22. Hii nini ikakuja, hii resentence. Nilipoenda kotini, kwa sababu kwa kesi yangu nilifanyia Makadara. Nilipoenda kotini, ule magistrate alinipea probation officer kuja chunguze huku nyumbani, kama huku nyumbani nakubalika. Na bahati mbaya akakuja huku nyumbani akakuta mama alikufanga. Hii boma haikukuaga na mtu. Kule gerezani by the way, mama tu ndiye alinifuata, na mama ya mtu ni mama ya mtu. Mtu wote anaweza kuacha. Unaona, mama ya mtu na Mungu au wanakuaga close na wewe. Na wanakuaga kama kitu kimoja. Lakini sasa wakati huyu mama aliaga, ikawa hakuna mtu mwingine anaweza kuja. Wewe wakati aliaga? Nilijua kwa sababu nilijua, lakini wenye kuniletea ripoti si hao watoto wetu tumezaliwa nao. Kwa sababu babangu tayari alikuwa ameanza
kututenganisha. Yaani kwa ufupi, wakati nilienda prison, wakati nilishikwa, huyu baba mwenye kutulea alianza kututenganisha. Na sijui alikuwa anatutenganisha kwa sababu ya hizi vitu, pengine nilikuwa nimenunuliwa hii kashamba na ingine hapo. So akawa kuna mpango wa kuuza hii shamba na ile ingine ndio wafanye vile watafanya. So wale madada zangu hata kunivisit in prison hawakuwa kunivisit, lakini mama peke yake ndiye alikuwa ananivisit. Lakini wakati alikufa ikawa hakuna mtu mwingine wa kunivisit. So probation akaja area hii, akaongea, akatafuta. Sasa ilibidi aende kwa chief Sigei. Kuna chief mwingine hapa chini kwa hii area yetu. Kaenda akamkuta, akamuuliza vipi, kuna kijana wa area hii ambapo tunafikiria release, tumwachilie akuje aendelee na maisha, unaonaje? Ule chifu akamwambia, huyu mama, kuna mama alikuwahi kutuambia ako na kijana yake prison na ni mahali fulani, na hiyo boma siku hizi haina watu. Hiyo boma ni kama ilisambaratika, hakuna watu hapo. Ni vizuri tu unaweza mwachilia kuja achunge kaburi ya mama yake. So probation akarudi na hiyo ripoti kwa koti. Tulipoenda judgment, judge akatuambia sasa, kwa sababu kulingana na ile makosa mlifanya, nitawafunga miaka 20 na miaka 3 nje. So ikaonekana ile miaka 20 nishatoboa na niko na 22, niko na 2 extra. So nikaambiwa then nitafungwa miaka 3 nje, nitakuwa nikiripoti kwa probation. So siku hizi unafanya? Sasa si hata inafaa nimalize mwezi wa kitu wa 4 next month. Next year. Ndio umalize kuripoti? Ndio nimaliza na mambo ya kuripoti. So ulipokuja huko? So nilipokuja nilikuta huyu mzee kumbe ako hapa, huyu baba mwenye kutulea, na ameshaoa bibi mwingine. Na nilipokuja mara ya kwanza, ule mzee alichukua panga akanifukuza. Hiyo ni mara ya kwanza? The very first day nikaenda kwa chief. Chief akasema nitaita wazee wa nyumba 10 wa mama wa area hiyo, wala marafiki walikuwa marafiki wa mama yako, wakuje kesho tufanye nini? Tufanye kikao hapo kwenu. So wakakuja, tulikaa kwa hii miti hapo, tukatandika kesi. Chifu akawaambia sasa, baada wao kuongea, wakasema ndio mama alikuwa anatuambia iko kijana yake ako prison, na huyo kijana yake ndio mwenye hii shamba hii pamoja na ingine iko wapi pale chini. Alimnunulia na ile pesa yake alikuwa anaweka kwa account wakati alikuwa anafanya kazi. So kama ni huyu kijana asinyang'anywe kitu yake, arudishwe vitu vyake. Sasa ule mzee kusikia hivyo akaona nilikuwa nafikiri nimefaulu, lakini bado. Kuuliza sasa, wewe mzee ama wewe kijana, unaonaje kuhusu huyu mzee? Kwa sababu hii sehemu kulingana na vile tunavyoelewa na vile mamako alikuwa anatuambia ni kwako. Unaonaje kuhusu huyu mzee? Mimi nikamwambia huyu mzee mimi sina ubaya naye. Na hata ninashangaa sana mbona ananifukuza mahala hapa. Sina ubaya naye, lakini huyu bibi mwenye ako naye hapana. Hawezi ishi kwa nyumba yenye mamangu. Mimi ndio nilijengea mamangu hii nyumba. Sasa hata kama ni kuoa, angefanya la heshima, sisi ni watoto wakubwa. Ako na wasichana wakubwa. Hii ni nyumba ya mama yao. Hata kama mama aliaga, angejenga hata huko kando, huko mwisho huko. Hakuna mtu angemuuliza. Kwa hivyo mimi sina ubaya na mzee, lakini huyu bibi ameleta kwa hii nyumba. Ndio sioni kama tunaweza ishi naye hapa. Sasa yule mzee kusikia hivyo akasema hapana. Basi hata mimi siwezi kaa hapa. Nitaenda. Wakapanga vitu zao, kuna ng'ombe ilikuwa hapa akauza, kuna ng'ombe yake ilikuwa hapa akauza, kuna kondoo zilikuwa hapa akauza. Wakafunga safari wakaenda kule Subukia, mahali babake alimpeanga shamba. Mimi nikaachwa hapa. Kuna kang'ombe nilikuwa nako hapa, kuna kuku zingine nilikuwa nimefuga hapa. So baada wao kuenda, nikaona sasa na maisha nitaianzaje? Nikafikiria wao, kwa sababu pale kuna half an acre. Na hii half an acre haimei kitu, ni shamba ya mawe. Haimeagi vizuri, lakini watu wananunua kama plots. Nikaona wacha niuze, nijipange. Sasa nikiwa nimekaa hapa tu, siku moja nikiwa katika tu hiyo hali ya mawazo vile nitaanzisha maisha yangu,
Nilikuwa nachota maji pale kwa kisima, nikasikia simu inalia. Kwenda kuchukua nikaona ni aunti yangu. Halo? Akaniambia sasa, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ulikubaliwa kukaa huko? Nikamwambia ilibidi watu wamefanya kesi na wakanikubali niishi. Okay. So kuna habari njema nilikuwa nataka kupea. Nikamuuliza gani? Akaniambia ule babako yuko hai. Ati yuko hai? Mwenye niliambia ati alikufa. Kumbe mwenye kunipea habari ati amekufa, huyu hakuwa anajua haswa ni nani baba yangu, lakini ni ndugu ya huyo. Ni ndugu ya huyo. Huyo sasa ndugu yake ndiye alikuwa baba yangu. Ananiambia tulikuwa matanga mahali na nikaona huyo baba yako. Na nikamwambia kwamba ulikuwa unamtafuta. Na akasemaje? Akasema hata yeye amenitafuta sana. Lakini hatujaipatana 49 years ndio nikuja kumjua. Akasema sasa amesema aje? Akasema nimempatia namba yako ya simu atakupigia. Baada ya siku 2 nikaona ni namba. Nikachukua, nikasikia ni mtu mzee. Unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Mimi ndio baba yako. Wewe ndio baba yangu? After hiyo miaka yote. After hiyo miaka yote. Nikamuuliza, kwa hiyo miaka yote ulikuwa umaijua ni kama mimi nina exist? Akaniambia nilijua, lakini sasa mamako ndiye hakutaka nikukaribie. Lakini nikamuuliza hata kama mama alikataa unikaribie, mtu akishafikisha 18 years wanasemanga anakuwa na right ya kujua hata baba yake sasa. Kwani wewe jua hiyo? Mimi nilikuwa nawahi jua, lakini sasa nikutafuta nikakukosa. Nikamwambia baba, hapo umecheza. Sasa unatakaje? Kuja kwanza hata nikuone nijue unakaaje. Nikapanga safari nikaenda mpaka huko Western. Nikaenda nikakuta ni mzee kweli, kuna mzee fulani kwa hapo tu. Nikamwambia ndio baba. Mara kwanza kumuona nini ili cross cover India yako? Mara kwanza kumuona mimi niliona kama yeye ni mtu mbaya sana, kwa sababu kwa hii miaka yote 40 na hata pengine ningekufa hata bila kumjua. Kwa hii miaka yote mimi kama macho mtoto wangu, lakini nikikaa mahali bila tu kumuona hata kumsikia, nasikia damu yangu. Sasa niliona mzee si kama mzee mzuri. Hata kama tumekutana ndio, hata kama kuna ile father's love sijui what, ni haikukuja. Although nililia machozi, na sikulia machozi ati ya furaha, nililia machozi ya huzuni. Huyo mzee alinitelekeza, hata nimeenda prison kwa sababu ya kukosa malezi mazuri. Kuna mtu wa kuniguide. Wale mandugu zangu wale wengine nimesikia ni watu walisoma, wengine wako sijui university, wengine sijui wapi, wengine ni engineers. Lakini mimi nilikosa hiyo kwa sababu huyo mzee alinitelekeza. So sikuona kama ni mtu mzuri. Although hata sikumiss. Niliona ni mzee hakunijali hata. Lakini nikamshukuru tu, nikasema ni sawa tu, Mungu alitaka pengine nikujue kabla hujakufa ama kabla mimi sijakufa, na alitaka tu tena nikujue nikiwa mzee. Na kwa sababu nimekujua nashukuru. Sasa kwa sababu umeniita hapo, umeniita unipe nini ama unisaidie na nini? Kwa sababu sasa umeniona mimi niko hivi, nimekaa prison, nimekaa prison for 22 years. Kwa sababu hata kumexplainia ni kama kulia tu. Tukakaa. Siku ya kwanza akaniambia hata usirudi leo. Nataka kukaa hapa kama wiki moja. Nikuangalie vizuri. Nimekumisi, nimekuwa na kusikia tu. Akaniambia sasa, na uliwahi kusikia niko prison? Akaniambia hakuwahi kusikia. Sasa baada ya kuzungumza. Sasa ndio nilikaa hapo nje, nikaona kuna kilori. Nikamuuliza, na hii gari ni gari mzuri ama iko aje? Akaniambia hii lori ndio nilikuwa nafanyia biashara kitambo. Na ilifika mahali ikanichokesha. Sasa inahitaji tile. Si ati ni mbaya sana, inahitaji tu tile, vitu tu rumination kidogo, na ni lori tu mzuri. Kamuuliza sasa hii lori unaweza nipea? Ananiambia hii hata usiulize. Hii mimi nakupea ukitaka. Kama ukitaka ubeba kwa mgongo uende nayo. Nikamwambia kweli? Nikaona kweli yenyewe baba hapo. Anaweza kuwa kweli wewe ni baba. Kama amenipea hii anaweza kuwa ni baba. Ndio nikakuwa na mind, nikaona okay, naenda niuze ile shamba. Sasa nikuje nisimamishe hii lori vizuri. Kama ni tile peke yake na vitu kidogo kidogo.
naweza simamisha na nianze na biashara. So ndio nilikuja nikatafuta mteja akachukua ile lori, akachukua ile shamba, nikaenda nikasimamisha ile lori, nikanunua magurudumu kutoka hapa Nakuru town, nikaenda nao mpaka huko, ikavalishwa, nikafanyia service ndani ya engine kidogo, ikaguruma. Nikaona ala, na ni kweli ni nzuri. Nikakuja nayo mpaka hapa. Hapa ndio nilikuja nikaifanyia renomination vizuri, nikaitengeneza, nikaipaka rangi, nikaipeleka kwa NTCA, ikafanywa inspection, ikapatikana ile gari ni nzuri, inaweza fanya kazi. So nikaanza tu biashara. Nikawa naenda kama Kisii huko, nanunua mandizi, naleta hapa Salga, nyingine napeleka mpaka huko Mogotio. Nikaanza nimenawiri kweli, familia iko sawa. Ulikuwa na familia sasa hapo mke ndio huyu. Ameingiana vizuri. Sasa maisha yetu ikawa imeanza kubebeka. Sasa tu hata kabla sijamaliza kama miezi 4 hivi na hiyo lori, ndio huyo sasa tena. Siku ya Jumapili wasifanye kazi. Kuna watu huwa wanakuanga pale Salga mahali mimi wanateganga lori. Wakati sijaenda biashara huwa naitega pale Salga. So unaona hapo junction umeingilia, hapo ndio huwa mimi naitega. Sasa kuna madriver wa squad. Ameshanipigia simu siku moja Jumapili. Boss ni aje? Mzuri. Utaweza tokea leo? Nikamwambia leo si mnajua mimi naendaga church. Huwa sitokei. Ananiambia sasa kuna kazi imepatikana ya kwenda huko sehemu za Timbarwa. Kuja chukua ufunguo ama nipeane kwa boda ikuje uende hiyo kazi. Si ndi dereva mtu tumetambua, tunaamini. Nikapeana ufunguo ikaenda. Kesho yake asubuhi, masaa ya asubuhi, napigiwa simu. Naona simu geni, namba geni. Kashindwa hii namba geni ya nani? Kashindwa kwani dereva na tukuagi na hisi. Nikachukua, hello? Yes. Ambaye ni nani? Nikamwambia mimi ni Wycliffe. Uko wapi? Nikamwambia niko sehemu za Nakuru mahali panaitwa Salga. Uko na lori? Nikamwambia ninakuanga na lori. Kwa sababu unajua kwa ile lori yangu nimeandika ask for transport. Alafu kuna namba yangu ya simu hapo. Sasa nikamwambia niko nayo. Akaniambia iko wapi sasa hii? Nikamwambia ilienda Timbarwa jana lakini bado haijarudi. Ilikuwa imeenda nini Timbarwa? Kubeba viazi na kubebea mama fulani viazi, vitu vya sokoni apelekewe kesho asubuhi. Ambia basi fanya hivi, kuja kwa sababu hii lori yako imesimama kwa barabara vibaya. Kashindwa. Nikauliza na dereva mwenye alikuwa naye, ama dereva si yako hapo? Kaniambia hapa tujapata mtu, wewe kuja. Nikajaribu kupiga namba ya ule driver, ni mteja. Nikashindwa nini. Nikaamua kwenda. Nikakuta kando yake polisi, askari wamesimama hapo wamengoja tu na mabunduki. Niliposhuka tu hivi sinaenda niangalie lori ni nini, mbona iko hivyo. Wakaniambia wewe usikaribie hiyo gari, usikaribie. Kuja pande hii kwanza. Nikaenda. Wakaniambia wewe ndio mwenye gari? Nikamwambia mimi ndio mwenye gari. Hii gari yako unajua ilikuwa inafanya uwizi? Nikauliza uwizi gani? Hebu enda chungulia ndani. Ndio nikaenda nikafungua ile gari yangu upande wa nyuma. Nikakuta imebeba logs. Wakati gari ilishikwa na wakaniambia nipeleke police station kwa sababu nilipata kumbe imechomeka clutch. Na wakaniambia nivurute mpaka police station. Kuivuruta police station, kufika pale wakaniambia okay, weka gari hapa, ende utuletee driver tujue vile tutafanya naye. Nikarudi nikamwambia mimi driver mliniambia nini nitafute simuoni. Wakaniambia basi wewe ingia ndani. Wakanifungia ndani. Siku iliyofuata wakanipeleka kotini. Kufika kotini, prosecutor akauliza huyu mmemleta kwa nini? Ati huyu ndio mwenye hiyo gari yenye tulipata kwa barabara imebeba logs. Na sasa huyu unafikiri tunaweza kumchaji aje na hakuhusika, ndio gari ni yake. Wakasema sasa kwa sababu tumetafuta driver na tumekosa, tukaona tulete huyu. Kaambia hapana, kazi iendagi hivyo. Prosecutor akakataa. Nikarudisha police station, nikaachiliwa na free bond. Sasa kuanzia siku hiyo nimekuwa nikienda najaribu, ikabidi nimeandika kitu inaitwa miscellaneous application. Miscellaneous application ni number 1 of this year. Na miscellaneous application mimi nasikianga ni kitu, hiyo ombi langu kwa hiyo miscellaneous application ni waende wapige ile gari picha, wapige exhibit. Siku ile itahitajika kotini tufanye nini? Iende ipelekwe na kesi iendelee. Lakini hiyo kitu imekaa for 7 months. Miscellaneous application 7 months. Hawajaienda kupiga picha, hawajaifanya lolote.
nikienda tu ananiambia we ngoja, nikienda kotini ni mention, hata nashindwa ni kesi aina gani. Biashara imelala sasa. Biashara ililala, bibi yangu alikuwa hapa, alienda kwa sababu sasa atakula nini? Mtoto ndio huyo, magonjwa ndio hiyo. Nikienda kutafuta siku hizi nataka kibarua ingine huko juu, kunaitwa Sachangwan huko. Naenda huko kibarua ya kuosha pikipiki, kuna rafiki yangu huko. Huwa naenda na mvisit. Ananiambia wewe fanya hivi. Heri upate shilingi 20 kuliko uende uchukue kitu ya mtu ujikute gerezani. So inabidi tu nikaa hapa. Kwa msamaria mwema tu mwenye anafikiria naweza saidia huyu jamaa, ama wakati wanapita hapo, unaona hata wengine wanapita wakiniangalia, wanapita wanaanza coaches, unajua wakati ni huku nikiwa huku mimi ni coach. Mimi ni professional by the way. Niko na certificate yangu ya coach imesainiwa na Nick Mwendwa. Nice. So at least nakusukumia tu. Sasa ama boys wananiambia mazee coach wetu, na unajua wakati nilikuwa na hiyo lori saa nyingine nilikuwa nabeba maboys tunaenda mpira kama ni huko kambi ya moto. Ni mbali sana kutoka hapa. So nikiwabeba tunaenda. Sasa wakati wamepita hapa saa nyingine wanaenda coaches ni aje? Mazee nilia katoi kitu. Hivyo hivyo tu ndio na survive for now. Sina mwelekeo na ujuzi ile niko nao kwa kichwa ni mingi. Kama ni ujuzi wa painting, mimi najua paint. Kama ni welding, najua yote. Lakini sina vifaa. Kama ni that woodwork, najua lakini sina hata randa. Sasa hivi kupatikana mtu ako willing kukusupport. Unaweza sema uko na list ya vitu zenye unataka, hizo zenye umetaja. By the way, mimi naweza taka nijenge hapa pakue pakubwa. At least nisaidie wale watu wenye watatoka. Na huyu mtoto wangu huyu, at least hata wacha, unajua sasa huyu kwa sababu niko hivi. Mimi sina kitu ya kumpea. So kwa ule hapo pale nje na ningetaka kukusupport na hizo equipment. Anaweza kupataje kwa namba ya simu? Kama uko nayo unaweza share kwa hii screen tukimalizia mada. Basi naweza shukuru sana, kwanza nasema tu ni asante. Mungu amekuleta. Uenda umenikutanisha na watu ambao watanishika mkono. Mimi ni fundi wa joinery fitting. Unaona kwa mijengo hizi, nyumba ikishajengwa, naweza fanya roofing, ceiling, milango, kitchen cupboards. Huyu kuweka inaitwa wood blocks huku chini, tiles, hiyo ni kazi yangu, lakini zile machine sina. Ukienda upande wa welding, mimi bado ni welder. Mwenye anaweza taka kunisupport by the way, mimi naitwa Wycliffe Kibisu Akala. Nambari yangu ya simu ni 0722 35 7705. Isema tena. 0722 35 7705. Hiyo incident ili take how long? Penye tulienda kuingia tu kwa hiyo gari. Take only 10 minutes. So crime ya 10 minutes will cost 22 years of your life. Tunashukuru that tumekubali kushare story yako na sisi. Na matumaini yetu ni kwamba next time tutarudi hapa. After tume-air story yako, tutakuta maisha yako imebadilika. Serious? Kai. Ako na furaha, ako healthy, uko na furaha nyingi, umeencourage watu mpaka wamekuja, unasaidiana ma business hapa. Kweli. So matumaini yetu ni kwamba na wewe utasimama, utakuwa mwaminifu. Tuko family. This is the story of Wycliffe. You've seen the conditions he's living in. You've seen his child. This child looks up to him. And this man's only wish is to give a son, his beloved son, the best life he can afford. So we're calling you to kindly support Wycliffe. Reach him through the number that we will pin on the pinned comment. Support him whatever way you can, whether small or big. If it's through encouragement and advice or connecting him with a job, please do that. Be kind to him, support him and stand with him. You know how we do, we support our guests, stand back on their feet. And he has learned his lesson. He's here to just encourage the youth and tell them that crime is not good. So once again, we come to you as we thank you for staying with us till the end of the show, pleading with you to kindly stand with this young man. He is young, but, you know, he has his fair share of experiences. So thank you for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, keep it to go.